Kama wewe ni ngombe na wewe ni mwanaume kamili, na wewe iko na ngombe, na wewe iko na mali, na wewe iko na nguvu, ama nasumbua mwenyewe ama najisumbua? Ama mabibi hata kama ni nane hata sita hata saba, there's no problem. Ama yote tafuta bibi na kama iko na nguvu, what is the problem? Sina na tajisi wanawake amekubali hii maneno. Hapo wewe kama nataka, sasa ndio bure, kama iko na nguvu ya kulisha watoto, just a dunia. Lakini ujue iko ugonjwa hatari sana. Shunga sana tu ugonjwa. Maana yake ugonjwa bana shakua kabila naye. Fagia kila mtu. Je, tenta wewe. Asante mwanamke.